mkubwa wewe. Hivi unaweza kuniambia kinachokufanya unalialia hapo ni kitu gani? Yaani toka asubuhi umekaa hapo, umejikalisha unalialia, unaletea uchoro kwenye nyumba yangu. Umeshindwa kwa kuwapelekea uchoro wazazi wako huko. Sasa ngoja nikupige ili hayo machozi yaende kabisa kwa hali mshazi mmoja wewe. Wewe unataka kumuua mwenzako? Nakuuliza, unataka kumuua mwenzako? Mume wangu, wewe binti ni mshenzi sana. Yaani ananiletea uchuro tangia asubuhi kwenye nyumba yangu, analialia tu, namuuliza nini kinachomuuliza, hataki kusema. Ina maana kinachomuuliza hapa ni kitu gani? Ina maana mimi namuonea, si ndio? Kama anataka kunichulia kwenye nyumba yangu, basi atoke hapa aende kwa wazazi wake akawachulie huko wafe. Si unanielewa vizuri? Wewe, kwa hiyo kwa sababu yeye analia hapa, umeamua bora umuue, si ndio? Yaani unatoa wapi ujasiri wa kutaka kumpiga mwenzako na koleo la uso? Wewe hiyo leo umeitoa wapi? Na wewe kwa nini unalialia hapa kwenye nyumba yangu? Una shida gani? Shemeji, mimi mamangu ni mgonjwa na hali mbaya sana, na kuna pesa inahitajika ni kidogo sana. Alafu mimi nawadai mshahara wangu wa miezi 3, lakini kila nikimwambia dada ananiambia niwe nampa appointment baada ya siku 3 ndo atanisikiliza, lakini hata nikimfuata bado anakataa kunisikiliza. Wewe nilikupa pesa yake ya mshahara zaidi ya miezi 2 sasa. Kwa nini hujampa pesa yake? Mume wangu, naomba unisikilize kwa makini hicho ninachokizungumza hapa. Unamwona huyu binti? Huyu binti ni mjinga sana. Na hapa anachokitaka, anataka kutugombanisha sisi. Kilichokufanya wewe mwambie mume wangu, alafu mimi ulikuwa umeshindwa kuniambia ni kitu gani kama sio ugombanishi na uchonganishi. Wewe uliniambia nikutunzie pesa yako au sio wewe? Wewe ulisema nikutunzie pesa yako wewe. Mimi hajaniambia chochote. Dada, mbona unakuwa hivyo? Kila siku nakwambia lakini bado unanikataa. Mara mwisho jana tu pale nimekufuata ukanifukuza, hutaki kunisikiliza. We binti wewe, acha uongo. Muogope Mwenyezi Mungu wewe. Tena ufunge hilo bakuli lako. Shut up your mouth, mpuzi mmoja wewe. Mume wangu, naomba unisikilize kwa makini. Huyu binti ni muongo na hichi anachokizungumza hapa ni uongo. Hakuna ukweli wowote. Wewe hilo umeitoa wapi wewe? Mbona hilo sio ya kibinadamu? Hilo umeitoa wapi? Ndio unataka umpige mwenzako na koleo. Sikiliza wewe. Unatakiwa kuhakikisha unampa pesa yake. Leo. Si unanielewa vizuri? Anatakiwa kuchukua pesa yake. Alafu, yaani unadiliki kunipiga na unataka kunivunja mgongo? Beni, hivi wewe kilichokutuma na wewe utoke huko uje mkingie mgongo huyu binti ni kitu gani? Ina maana wewe umekuwa bondia sasa wa kukinga matatizo ya watu, si ndio? Ningekuvunja mgongo shauri yako. Ungenivunja kweli, si ndio? Na mimi ningekutoboa macho yalojificha kwenye mapango. Nisikilize vizuri. Nenda kampe pesa yake sasa hivi. Toka hapa. Pesa yake nitampa, ila aondoke humu ndani. Sitaki kumuona. Toka! Cheki miguu yake. Shemeji, pole sana. Na kwa nini umekaa katikati? Je, kama angekuumiza? Leticia, wewe unadhani ningeacha ile kololi kupiga ungekuwa nao meno? Usijali. Atakupatia pesa yako. Na hakuna sehemu yote utakayoenda. Wewe bado upo sana. Sio, unanielewa? Kuwa na amani. Hivi wewe unanichukuliaje? Nakuuliza unanichukuliaje? Hivi kilichokufanya uingie kwenye misheni yangu ni nini? Pesa nimekupa, ndege tayari nishamtega, ameingia kwenye ulimbo, afu dakika zangu shanakuja unaniambia mpango wangu. Unaweza kuniambia ni nini Fadi pale? Mtupa. Kwani mimi nimekuharibia kitu gani pale? Unajikata kichwa, si ndio? Unajikata kichwa? Wewe, usikifanya pale kana kizuri. Hivi unaweza kuniambia ni nini Fadi pale? Mpaka unaniambia mpango wangu. Unaweza kuniambia ni nini mpaka ulifanya pale kwa muda ule? Shemeji. Mbona lile swala ambalo nimelifanya ni swala la kawaida? Mimi yule ni mpenzi wangu. Kwa mimi nilikuwa nahisia naye, ndio maana nikafanya hicho nilichokifanya. Ni mtu wako? Ina maana kumbe wewe unamseti bosi wako, ndio? Sasa nisikilize. Mimi mwenyewe nataka vile vile. Hey! Nini kinaendelea hapa? Leticia, unaweza ukaniambia nini kinaendelea hapa? Au ndo tabia zako nikiwa sipo ndo unafanya, si ndio? Haya, toka.
Mtupa, unaweza ukaniambia nini kinaendelea hapa? Nilikuwa nakuanzia kuhusu jambo letu. Unajua ndio sababu ya kuharibu mpango wetu, unajua? Imekuwaje? Nimepata jambo jipya hapa. Ameniambia kuwa anatoka na mmeo. What? Kwa anatoka na mume wangu? Yaani 100% kwa sababu ameniambia kila kitu. Nilivyomwambia kuwa nakusaliti, alikosa cha kuongea. Hivyo nikamwambia kwa sababu unagawagawa, basi na mimi pia nataka demo kutapa na bembeleza. Kwa nini mimi kila nikimuuliza ananiambia hatoki na mume wangu? Sasa Mtupa, naomba unisikilize kwa makini. Hii mission inavyoonekana, kila mtu anatumia akili. Sasa cha msingi na cha sekondari, inatakiwa tutulize sana vichwa na tutumie akili kuliko kitu chochote. Unanielewa? Na nimependa sana hiyo. Endelea kukazia humo, endelea kumtaka mpaka atakapoja kwenye 18 zako. Endelea kumfuatilia kwa design hiyo mpaka atakapokubali, na mimi nitajua nafuatilia kwa engo yangu ipi. Tunaelewana? Sawa, ni jambo dogo sana kwangu. Basi sawa. Nadhani kwa sasa huu ni muda wako wa kuondoka. Maana mume wangu anaweza kufika hapa muda sio mrefu. Na akikukuta hapa haitopendeza kabisa. Kwa hiyo naweza kwenda. Okay, uwe na siku njema. Sawa. We baba wewe, unahakika kwa ulikuwa unaumwa wewe? Maana soka timbwili ulionionyesha. Ndio mimi nilikuwa naumwa, sema si unajua nikisha kunywa midonge yangu na kuwa na nguvu kinoma noma yani. Alafu siwezi kuleta uzembe kwenye kazi. Ulikuwa unanitania bana. Mgonjwa gani anawasha moto namna ile? Yaani sijawahi washiwa moto kama ulivyonifanyia leo. Utangu ndio kuona wenye kiu sana shombo. Kwanza vipi, si umeenjoy au? Nisienjoy. Yaani nimeenjoy ndio maana nimekuuliza. Yaani sijawahi. Babe, vipi kwani? Mshikaji wangu, vipi naye, unataka nichape tena? We, inatosha. Utaniua sasa mtoto watu, yaani inatosha. Babe, mbona hivyo mdomo tena nini? Taya, unajua mambo ya taya, unajua taya huwa inanisumbua, kwa hiyo nilikuwa najaribu kuinyosha. Au tundu umezidi mpaka umeshtua vilivyolala? Hamna. Anyway, alafu unajua muda umeenda vya kutosha sana, na isitoshe nimeridhika, yaani sitaki raundi nyingine yoyote, yaani hapa nipo huru, yaani niko mweupe. Na muda ulivyoenda nahisi babangu atakuwa ananitafuta sana. Acha niingie bafuni nioge then niondoke. Basi sawa, wewe nenda kajimwagie, mimi nipo hapa nyosha mgongo. Sawa bana. Hivi Kichinjile, mimi unanichukuliaje wewe? Mbona unapenda kunipuuzia sana? Jeni, vipi tena, mbona unakuja kikirikakala bila hata kupiga hodi? Afu mara mwisho ulisema kwamba umeniacha mwanangu, leo unataka kufanya maisha yako. Vipi tena? Ukajua nimekuacha eh? Nikuache na nani? Yaani nilivyokufumania haitoshi. Bado nakupigia simu zangu upokee. Una maana gani? Wewe umepigia simu, mimi nilikuwa nimelala. Si unaona hapa kabisa nilikuwa nimelala hapa. Anyway, sikiliza, sitaki kuongea sana. Nimekuja na boda iko hapo nje na nataka nauli yake. Nipatie pesa nikamlipe. Umekuja na boda? Ndio. Hasa boda wa nini tena? Kichinjile, naomba usiniletee mambo mengi. Nipatie mimi hela nikamlipe.
Babe, mbona sabuni sioni bafuni? Umeweka sehemu gani? Sabuni angalia juu pale kwenye kichanja pale, utaikuta pale. Okay, sawa. Amesema ana change. Tunafanyaje sasa? Sasa sikia sasa. Kama bodaboda yeye ana change, cha kufanya nenda kwa Mangi. Kamwombe Mangi change. Kwani Mangi sasa hivi asubuhi ameshafungua? Ndio asubuhi mimi nataka kuchukua sabuni pale, nenda kwa Mangi pale haraka sasa hivi. Hafu unajua kabisa Mangi huwa hatoi hivi change bila kununua chochote. Tunafanyaje sasa? Kanunua hata mkate. Okay, sawa. Shikamoo dada. Shika yako, yangu niachie. Leticia, naomba unisikilize kwa makini. Nadhani umeiona pesa yako, si ndio? Ndiyo, nimeiona. Asante. Hivyo sasa, kama umeiona pesa yako, hakikisha unafanya kila jukumu la humu ndani kama dada wa kazi. Tunaelewana? Na the way unavyoweza kulilia pesa yako kwa uchungu, hakikisha unafanya kilichokuleta humu ndani. Kwa miguu, kwa mkono, iwe kwa jua, kwa mvua, unapotakiwa kufanya jukumu langu, hakikisha unalifanya kiufanisi. Tunaelewana? Ndiyo, nimekuelewa. Na kitu kingine, hiki ndo cha msingi sana na kikubwa sana na ambacho kinaweza kukuingiza wewe kwenye matatizo. Hakikisha ufuatilie vitu ambavyo havijakuleta humu ndani. Tunaelewana? Dada, imekuwa ni vizuri kwa sababu umerudia hili swala kuniambia tena. Unajua tangia umeniambia siku ile, nimekaa nafikiria ni kitu gani ambacho nimekiingilia ambacho hakinihusu, lakini sipati majibu. Lakini kwa sababu umeniambia ni vizuri, unaweza ukaniambia tu ili kusudi mimi kama kweli nakifanya nikaachana nacho. Kwa unajikata kichwa. Unajifanya kama ujui. Nimezisikia za chini chini unatoka na mume wangu. Mimi natoka na mume wako? Hapana dada. Mimi sijawahi kufanya hiyo tabia mbaya. Mbona niwazia vitu vibaya kiasi hicho? Mimi sijawahi kutembea na mume wako na siwezi kufanya hivyo. Mimi mume wako namheshimu kama shemeji yangu. Siwezi kufanya hivyo. Kwa nini kukosea adabu? Binti, jishikilie. Unajifanya kama ujui. Yaani umeshtuka kana kwamba hili neno ndo umelisikia hapa wakati unalifanyaga. Sasa nisikilize kwa makini. Kama nikifanya uchunguzi wangu na nikagundua kina ukweli wote ndani yake, nitakachokufanya we mtoto, nitakata hicho kichwa chako, nitachemsha supu na kukinywa. Dada, lakini kwa nini unaongea maneno makali kiasi hiko? Mimi nimeshakwambia siwezi kutembea na mume wako. Niamini basi. Kwa nini uniwazia vitu ambavyo mimi mwenyewe hata kwenye kichwa changu sijawahi kuwaza na siwezi kufanya hivyo? Kwa nini nifanye hivyo? Wewe unajifanya kama ujui. Sasa kumbuka mimi ndo bosi wako. Na mimi ndo nilokuleta kwenye nyumba yangu. Siku nikijua. Kama nilivyokuambia na kuhakikishia, sitojali kitu chochote kukuhusu wewe. Nitakata hicho kichwa chako. Si umeng'ang'ania humu ndani? Sitojali chochote kukuhusu. Yaani nitakuwa I don't care. Shangazi bwana, mimi najua umenimisi, lakini nitakuja tu kukutembelea. Jamani baby, kumbe upo hapa nje?
Yaani mimi nimetoka huko bafuni, nimemaliza kuoga, nafika kitandani sikukuti. Kwani umetoka bila kuniaga? Okay, anyway, baba ameshanipigia simu muda huu. Yaani muda umeenda sana, nahitaji nifike haraka. Kwao hapa sina kingine cha kusubiri. Shangazi, hem subiri kwanza atakupigia. Mr. Ben, simu yako imekuwa ghafla sana na isitoshe ni usiku sana. Vipi, ni kwema huko? Hapana ndugu yangu, sio kwema kabisa, na ndio maana nimekuja usiku huu. Kuna changamoto gani tena mzee? Kanoni, ndugu yako kidogo ni uwawe siku chache zilizopita. Uwawe? Uwawe na nani? Na kwa nini? Kanoni, nimekuja hapa kwa sababu nahitaji msaada wako. Kwa hiyo nitakueleza kila kitu kilichotokea. Iko hivi. Siku 3 zilizopita nilikwenda kudraw pesa kwa ajili ya kuanzisha biashara mpya. Na baada ya kudraw zile pesa, nilirudi nazo nyumbani. Baada ya kuwa nimezihesabu na kuziarrange, ghafla aliingia Mtupa. Nadhani unamkumbuka Mtupa. Yeah, namfahamu Mtupa. Si ndio jamaa wa Yadi pale? Huyo. Na baada ya kufika pale, kwa sababu ni mtoto wa karibu pia, sikuwa na wasiwasi sana kwa sababu ni mtu ambaye namjua, ni familia yangu. Niliamua tu kukaa naye pale na kwa kuna kinywaji basi tukaendelea kunywa. Lakini muda mchache uliofuata, kuna tukio la ajabu lilitokea pale ambalo liliniacha mdomo wazi na kunifanya nikasirike sana. Tukio gani hilo? Kuna mtu aliingia pale. Baada ya kuingia, alifanya vitu ambavyo ni kama vya kunifedhehesha, lakini kumbe ndio vilikuwa vinaniokoa. Na mimi nilipata ghadhabu kubwa sana. Basi nikaamua kumkimbiza. Kumkimbiza akakimbilia jikoni. Lakini baada ya kufika jikoni ananiambia, usifanye chochote. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukusaidia. Huyu mtu anahitaji kukuua. Kweli kuchungulia hivi na muona Mtupa ananitia sumu kwenye kinywaji. Bwana, nilipata hasira kubwa sana. Nikasema lazima nimfanye kitu chochote kibaya. Lakini yule mtu akanikataza, akaniambia usifanye chochote. Kwa sababu ukifanya chochote utaharibu kila kitu. Na utakapoharibu kila kitu utakuwa umekata shina tu na mizizi itaendelea kuota, kwa sababu huyu anataka kuniua. Hajui chochote kuhusu mimi. It means nyuma yake kuna mtu ambaye amemtuma au ananijua kivyovyote. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kakaangu. Wewe ni ndugu yangu, ni familia. Najua ni mpelelezi mkubwa sana kwenye taifa hili. Nahitaji unisaidie. Nahitaji kujua Mtupa anafanya kazi na nani. Si unanielewa? Mr. Ben, bila shaka hiyo kesi imekwisha. Kwa sababu kama unavyojua, mimi ni prosecutor mkubwa sana hapa nchini. Na kila kesi ambayo huwa inakuja mikononi mwangu huwa haitoki kapa. Lazima niweze kuimaliza vizuri kabisa. Huwa na close case vizuri sana. Na hata hivyo nilikuwa hapo nyumbani kwako siku 3 zilizopita. Sema nilikuta kuna anyway, nilimkuta shemeji akiona dada wa kazi pale, lakini nilikuulizia nikaambiwa umetoka, lakini hatukuweza kuonana. Huenda nilikuwa sipo nimetoka. Lakini kiukweli nakutegemea sana. Naomba unisaidie katika hili. Basi sawa. Hiyo kesi ni ndogo sana. Kikubwa tu nitahitaji ushirikiano wako mkubwa sana. Nikihitaji details zote kutoka kwako, niwe nazipata kwa wakati. Ili niweze kufanya utafiti wangu kwa uharaka na tuweze kupata majibu ya haraka zaidi. Na hata hivyo nilikuwa nimesema hapo getini na kusubiria baada ya kuniambia kwamba unakuja nyumbani kwangu. Kwa hiyo nibidi nikusubirie ili niweze kukusikiliza. Na hata hivyo nilikuwa toka ofisini kwa sababu nilikuwa kuna kesi moja kubwa sana ya uwezo wa magari. Nilikuwa nikifuatilia wiki 2 zilizopita na leo nimeweza kuiclose. Kesi imeweza kumalizika kabisa na kiukweli imeenda vizuri. Na kuhusu kesi yako nadhani nikisimamia mimi kila kitu kitakwenda vizuri. Kwa hiyo sina shaka kabisa. Wow. Hongera sana. Kutokana na muda umeenda sana, itabidi niondoke. Ila nakuomba unisaidie katika hili, please. Kuwa na amani Mr. Ben. Basi sawa. Nikutakia usiku mwema Kanoni. Kwako pia, salimia familia yako. Hakikisha unanisaidia. Nahitaji msaada wako, please. Kuwa na amani. Nitafanya kile kitu kwa ajili yako. Okay, usiku mwema. Thank you. Okay.
Leticia, nimekuita hapa, kuna vitu nataka nikuulize. Una taarifa gani yoyote tangia tukio leo limetokea? Naona umekaa kimya tu. Shemeji, kwa upande wangu mimi sina taarifa yoyote, lakini jana Mtupa alikuja hapa nyumbani. Mtupa alikuja hapa? Ndio. Alisemaje? Alikuja hapa akiwa na hasira sana, akidai kuwa amenilipa pesa zake na bado nimemfelisha kwenye kazi yake, na akaniuliza ni kwa sababu gani nilikufanyia kile kitendo mbele yake. Kwa mimi sikuwa na majibu sahihi na sikuweza kujitetea, ikabidi tu nimdanganye kuwa mimi na wewe tuna mahusiano. Ukamwambia wewe ni mwanamke wangu? Yaani mimi na wewe tuna mahusiano? Ndio. Sasa kwa nini umefanya hivyo? Shemeji, sasa unahisi mimi pale ningemjibu nini? Sikuwa na njia yoyote ambayo ningeweza kujitetea, ndio maana nikasema vile. Anyway, kwa hiyo baada hapo nini kiliendelea, au kuna kitu gani ulijua? Hamna chochote ambacho nilikigundua pale, kwa sababu alikuwa mwenye hasira sana na alianza kunialasi, lakini kwa bahati nzuri dada alikuja pale na kunisaidia. Mke wangu ndo alikuwa kwa wewe? Ndio. Basi ni swala la heri, kama mke wangu ndo alikuja kukuokoa, ni swala la baraka. Safi sana binti. Umeamua kumtoa mume wangu huko ndani. Una mazungumzo naye ya private, umemleta huku nyuma ya nyumba, si ndio? Hivi unaweza ukaniambia kilichokufanya umtoe kule ndani na kumleta huku nyuma ya nyumba? Unazungumza naye kitu gani ambacho umeshindwa kukaa naye pale sebleni ukazungumza naye? Au mle ndani kuna mchawi wako labda? Au kuna mtu labda anaweza akakufuata akakwambia hakuna kuzungumza na huyo mtu? Hapana dada, hamna kitu chochote. Mke wangu, hakuna kitu chochote kinachoendelea. Usimwisi vibaya. Wewe, naomba unisikilize vizuri. Mume wangu, siwezi kuacha kumuhisi vibaya. Kwa sababu gani? Ina maana ameshindwa kuzungumza na wewe ndani, ameamua kutoa huku nyuma ya nyumba. Mnazungumza nini ambacho mimi sitaki kukijua? Hapana mke wangu. Mimi ndo nimemfuata huku. Alikuwa ananunua nguo hapa. Na kilichofanya nimfuate huku ni kwa sababu kuna nguo ambazo ulimpa jana afue, nguo zangu ambazo natakiwa kuzivaa siku ya leo. Na nimeenda kuziangalia, hazijanyoshwa. Kwa hiyo kitu sijakipenda, ndio maana nilikuwa najaribu kumwelekeza hapa nini afanye. Maana natakiwa kuzivaa siku ya leo. Wewe, unataka kuniambia nguo za mume wangu hujapiga pasi, si ndio? Ina maana nini ambacho kimekukalisha huko ndani kwangu? Nini ambacho kimekufanya ung'ang'ania hapa kwenye nyumba yangu? Nimeshakwambia uondoke, hutaki. Haya, nimekubali. Nimekubali na penyewe hutaki kufanya majukumu yako. Unataka nani akusaidie? Au mimi ndo nianze kukusaidia kazi za huko ndani? Au nini maana ya dada wa kazi? Hapana dada. Ni vile tu kazi jana zilikuwa ni nyingi sana. Kwao nikachoka, lakini naenda kuzinyosha sasa hivi. Kazi zilikuwa nyingi? Kwa kazi gani kwenye hii nyumba yangu? Unataka kuniambia ina maana hii nyumba ambayo tunaishi watu wawili imekuwa na kazi nyingi kiasi kwamba wewe mtoto wa kike huwezi kufanya kazi? Ina maana wewe kimekukalisha nini sasa kwenye hii nyumba yangu? Yaani wewe kazi yako unayoijua ni kulilia pesa tu kwa machungu, na kwambia kama umepatwa na misiba si ya wazazi wako si kina nani? Yaani machungu. Muda unazidi kwenda, kwa nini nitachelewa? Ungemwacha tu akaenda kunyosha nguo. Haya, toka. Beni, nadhani nimeshakwambia kabisa kwa huyu binti anatakiwa kuondoka humu ndani, lakini umemng'ang'ania. Yaani ameshakuwa mzembe, hataki hata kufanya majukumu yake. Anachokijua yeye ni pesa tu. Mke wangu, achana naye bwana. Usishaongea naye bwana. Mbona hivyo? Mtupa, nimekuita hapa kwa sababu na mazungumzo na wewe. Nakumbuka mara ya mwisho ulipokuja nyumbani kwangu, niliona unapokea simu tu, na baada ya kupokea simu uliondoka bila hata kuniaga. Vipi ndugu yangu? Kuna shida gani au kuna tatizo gani? Kikweli niko na dharura kubwa sana. Na dharura ambayo nilikuwa naisikia pale ni swala la msiba, nadhani unasikia. Na mimi mara nyingi sana kisikia swala la msiba, huwa akili yangu inahama kabisa. Yaani hata kama atakuwa na dalili kiasi gani, lakini naweza kusikia sababu swala la msiba. Na hii kwa sababu ya kifo cha bibi yangu. Kikweli kifo ambacho kiliniumiza sana. Kwa sababu inapotokea swala la msiba, na nyingi moyo wangu unakuwa na hataki kubwa sana. Pole sana Mtupa. Kiukweli nilivyoona umekaa kimya na nyumbani kwangu hutokei,
moyoni mwangu nilipata mshtuko mkubwa sana, nikahisi kuwa labda kuna sehemu nimekukosea, lakini pia nikupe pole tu kwa msiba. I hope kila kitu kitakuwa sawa. Lakini vipi, mambo yanaenda sawa kwa sasa? Nilikuwa nashukuru Mungu, na hata hivyo nilikuwa natamani sana nipate muda kuzungumza na wewe ili nikuombe msamaha kwa kile ambacho kimetokea, lakini pia nilikosa muda. Pia nimesikia unasema kuhusu kwako, lakini mbona siku chache zilizopita nilikuwa kwako? Ulikuwepo nyumbani kwangu siku chache zilizopita? Sikupata taarifa hiyo, na ndio maana huenda nimekuongelea kuhusu kuja nyumbani kwangu. Lakini pia mimi nishukuru tu kwa kunipa muda wako kuweza kuja hapa. Nadhani unakumbuka sehemu tulikuwa tunakuja siku nyingi zilizopita. Ndio. Na maswali mengi unayojiuliza ni kwa nini nimekuita hapa. Nimekuita hapa kwa sababu najua hapa ni karibu na kazini kwako. Ndio maana nilivyokupigia simu nikiwa hapa, nilitumaini kwamba utakuja kiwepesi. Lakini pia nashukuru kwa muda wako. Hata hivyo nimekuheshimu sana. Nadhani unajua kwa sasa hivi ni muda wa kazi. Lakini hivyo na simu yako ikabidi nisamini kwa sababu hiyo ni afya kubwa sana. Basi sawa. Mimi nikutakia kazi njema. Sawa, pia nawe nikutakia safari njema. Sawa.